Hello, mambo vipi mtazamaji wa Beyond TV, na mbele kamera hapo kuna JR. Bana, leo tuko na bibi kubwa, tunaweza kumita bibi wa Giant. Na kama unavyosikia nyinyi wenyewe, Giant amechukua kimwali na ni surprise kwa familia. Tukiwa muda mrefu tunajua hapa kutoka mbili kinavyokuwa. Na tuna maswali matatu kuhusiana na mzee hapa. Vipi amejisikiaje kutokana na mjukuu wake kuchukua mwali? Shikamoo. Marhaba. Harakati zikoje? Tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Naona upo na shangwe kutokana na kuchukuliwa mwali kwa mjukuu wako. Mimi ninafurahi sana kwa mjukuu wangu kukamata mtoto wa kike, kufuatana mimi nishazeeka au anakuja kunisaidia kazi. Hivi vipi umejisikiaje kwa mjukuu wako kwa muda mrefu? Ni furaha kubwa sana, tena sana. Furaha kubwa. Na kutokana na mazingira hapa kwetu, watu wengi huaga wakichukua mwali, huaga ni wiki moja, wiki mbili, nakuta mtoto wa kike anarudi nyumbani. Vipi kwa kufuatana na hilo, unamshauri nini mjukuu wako? Sawa. Hapo sasa inakuwa maelewano nyumba ya mke na mme. Kama mtoto wa kike atulie ni hivyo. Kwa kiume na ikiwa kama atulie ni hivyo, mtoto mwanamke anaweza kakaa. Anaacha arudie kwao. Kama mtakaa nyumba na kipinda mwelewano. Hivi kutokana na jinsi unavyoishi na kwa muda ambao umeishi hapa duniani, sasa hivi wewe ni mzee, ni mwanamke gani ambaye ni sahihi kwa mtu kuoa, wala ni sahihi kwa mjukuu wako awe bora? Ni mwanamke ambaye tunaweza kusema ni mwanamke ambaye anastahili kuwa kwenye ndani ya ndoa. Sawa, hapo unaongea vizuri. Nikaka nafuatana maelewano ndani. Kama maelewano kivipi? Ikiwa mume anampa ushauri asikie, hapa mtaelewana. Ikiwa mwanaume anampa mashauri na anasikia, wataelewana na wataishi vizuri. Na labda watu wanaweza kuwa naishi vizuri kutokana na muonekano nje, watu wakasema yule sio mwanamke sahihi, na familia pia mkaona ni sahihi, na nje ya familia wengine wakaona sahihi. Vipi inatokana hivi hali wage naonesha vipi kwa? Sawa, hapo unaongea vizuri. Kwa mtu mwingine aweza kumwambia mtu asema eti usiishi na mtoto wa kike. Hapana. Wote wazao kaambia usiishi na mtoto wa kike. Na ikiwa mwanaume ameshapenda, unajisumbua bure. Hapo hivyo wataishi. Vipi mjukuu wako alikuwa amempenda mtoto wa kike na familia mjefurahiwa naye, itakuwaje sasa? Mimi kwa upande wangu siwezi nikaongea kitu. Kufuatana na yule ndio mwenye amependa. Kwa hiyo nashauri tu waishi vizuri. Kama mimi na hivi niliishi kwa babu yao, na wenyewe wanapaswa kuishi na mke wake. Ila nikiangalia hapa upo peke yako hadi sasa hivi. Je, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Sawa. Hivi nakaa peke yangu, mimi sifurahiwe. Kwanza mtoto kukamata mtoto wa kike nilifurahi sana. Ndio inaniambiaga vipi? Mimi sintaishi hivyo. Wala mimi wewe uwezo kaishi hivyo kufuatana unaishi peke yako. Unajifurahi mwenyewe na tena maji najikia mwenyewe. Acha nikuchukulie mtoto wa kike. Hapo ni furaha kubwa sana. Mimi nilimsabote kabisa. Na zawadi gani ambayo unamwandalia mjukuu wako mpaka sasa hivi? Maana siku ambazo zimebaki hapo ni ndogo sana sherehe. Sawa. Zawadi zipo. Hiyo tu mashona nauza hapa ni nani? Si mali yake. Mali yake. Bana, nikizani naona hapo kitu ambacho ameandaliwa. Sherehe mtu wa karibu na Follow Bugatti. Bana, hii sherehe nikiangalia ni sherehe ambayo itakuwa na mwezi mwingi sana. Maana kitu ambacho nakiona hapa sio la kitoto. Ila mimi kama mimi nilikuwa na swali moja kwa mjukuu wako. Sema ndio hivyo. Nikizani mnaelewa mazingira. Haya. Na mazingira hajaruhusu, mwenyewe kwanza anataka iwe hivyo. Na nikizani tuko naye hapa, nilitaka niwaambie watu. Nikizani watu wengi wanamfahamu. Hapa kwetu sidhani kama hakuna mtu ambaye anamfahamu jamaa, sababu ni mtu wa karibu na Follow Bugatti. Na Follow Bugatti ni kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri hapa kwetu, na vitu karibu tunaweza kugusia kidogo tu mzee. Ukaribu wa Follow Bugatti na mjukuu wako. Vipi unakuwa unachukuliaje? Mimi naona ni sawa kufuatana, ule ndio rafiki yake wa kwanza tangu utoto na mpaka hivyo amekuwa urafiki huko pale pale. Mimi naona ni kawaida na ni vizuri sana. Wenyewe na Follow kukaa hivyo. Mimi ni marafiki wa toko tutoni. Maana skendo nyingi zinakuwa hapa kwetu kambini. Skendo wale zinakuwa nyingi sana. Mara hivi. Jamani, unajua kama ile kauli wanasemaga, ndio wanasemaga nani? Bodyguard hali mtu mwenye kwa karibu na ule mtu. Mtu mwenye kumlinda kama vile sasa kwetu tunasema escort.
Hivyo sasa nataka uwatolee ushauri, maana mimi sina mengi ya kuongea sana. Uwatolee ushauri vijana wengine pia na mabinti wengine ambao wanaishi hapa kwetu, neno moja kwao. Ushauri upo. Na wabinti wenyewe wapo. Ingekuwa kana umoja hapa ningemuitisha na angesogea hapa kwenye. Ungetolea neno moja tu kwa shauri ili kuwaelimisha kama wajukuu wako wengine. Sasa sunana kama hivi. Umoja ni mwenye pale. Mtu akaka yake. Hata afanye aje umoja ule anapaswa na yeye atoe kwanza ushuru wake kwanza upande wake. Ushauri hata kwa wanaume wengine pia ambao wanabidi waingie kwenye ndoa. Bana bibi, tulikuwa nataka utoe ushauri kwa upande wa mabinti hapa kwetu pia na vijana kama hawa wajukuu wako ambao hawajaoa na binti wengine ambao hawajaolewa. Ushauri moja kwao. Na hapa ushauri na wenyewe waolewa, sikuwa nalipalipuka tu fakana mwenzangu ameolewa na mimi niende. Amna. Mbele ya kuoa unachunguza kwanza mtoto wa kike. Mtoto wa kike na mbele ya kuolewa unachunguza kwanza mtoto wa kiume. Mtazaka hapa tu shemu wenyewe waolewa sio na vijana mimba nyumbani. Ukienda mimba nyumbani haina heshima. Unazalisha wazazi. Bana, ni ushauri mkubwa ambao umetoka kwa bibi hapa. Nikizani mnaosikia na mimi sina mengi ya kuongea sana, ila nina mengi ya kuongea na yeye mwenyewe bwana Mwai mwenyewe Giant. Mtu karibu na follow bana. Usisahau kusubscribe. Usisahau kutembelea channel yetu pia kama unajua kutembelea, like, comment na kushare video zetu kwa watu wengine ili fikie wengine zaidi. Asante sana.